Hello, hello, my people. It's your boy Praisy. And if you're new here, click the subscription button, like, share, and also click the notification bell to be first to view my videos. Okay, as you know, mapenzi yana siri kubwa, msimshangae mtu akilia. Okay, leo tunaongelea kuhusu mapenzi. Na ni vitu ambazo mwanamke anavyohitaji kutoka kwako wewe mwanamume. Kitu cha kwanza ni mapenzi. Ukimpa mwanamke mapenzi yanayomtosheleza, unamregeza, unamfanya mtumwa wa kwako wewe mwanaume. Ni ngumu sana kuchepuka nje unapompa mapenzi. Kitu cha pili ni attention. Attention. Anahitaji uangalifu kutoka kwako. Mwanamke anahitaji kusikizwa. Mwanamke anahitaji kudekezwa mwanaume. Mpe wakati wako. Mpe attention ambayo inayofaa. Msikize chochote anachokihitaji. Sometime huwa kina boo, hata sometime huwa ni kitu ambacho hakina maana vile, lakini we mwanaume jifanye unakisikiza na hata unakitilia maanani. Hata kama utakitupilia mbali, lakini mpe attention. Sometime ana joke, mpe tu your attention. Chatatu ni kuwa mwanamke pia anahitaji wakati wako. Time is precious. Mpe wakati wako. Usitokee kazini hajakufuata, kazini hajakusumbua na simu. Unapofika nyumbani pia unamnyima wakati wake. Mpe wakati wake anaofaa. Anakuhitaji kwa sana. Simuonyeshe dharau. Mpe wakati. Give her time. Okay. Tena mwanamke anahitaji kuangaliwa, kunadhifishwa. Mwanamke anahitaji nadhifisha wewe mwanaume. Si hela tu, lakini na unaweza ukamnunulia vitu ambavyo zinamfanya awe nadhifu sana. Hizo vitu zinamfanya mwanamke awe mlegevu kwako na hata anakufuata. Anakufuata sana, ni vigumu sana akuchepuke nje. Mpe wakati wako. Na honest ni kitu kingine anachohitaji kutoka kwako. Mwanamke anahitaji uaminifu kutoka kwako. Usiwe na mdanganya danganya. Sometime hata unamdanganya. Hey baby, naenda hivi nakuja. Wanaume wengi kudanganya kuwa naenda kuwatch bori, lakini kuna bori ya aina nyingi. Sio unaenda kucheza hiyo bori ya nje. Mpe uaminifu kutoka kwako. Na kuchapuka, najua itakuwa vingumu sana. Okay, thank you my people. I love you all guys.